naitwa Nelson Havi, nagombea kiti cha ubunge Westlands. Lakini nimekuja hapa Embakasi East kumuomba mambo kadhaa. La kwanza, mchague mbunge aliye na heshima, mbunge aliye na maongezi bora. Kuna wanaume wawili hapa, mtawachagua? Msichague ule jamaa wa matusi tafadhali. Mmenisikia? La pili, mchague MCA wa UDA. Mtamchagua? La tatu, mchague woman rep wa UDA. Mtamchagua? La nne, mchague governor wa UDA. Mtamchagua? La tano na la mwisho ni nani? Nani? Mtachagua nani kama rais? Bas, mimi kama mwanasheria mkuu niko hapa kuhakikisha kwamba economic model ya bottom up inapata msingi wa kisheria. Sivo? Unajua wahenga walisema aliye juu mngojea chini, sivo? Watu wa Embakasi East nataka mseme aliye chini mngojea juu. Aliye chini?